Katika upepo wa bahari unaovuma kwa tahadhari na taharuki, mlango wa Hormuz umekuwa kama shingo ya chupa, njia nyembamba lakini yenye uzito wa dunia. Leo hii si mawimbi tu yanayochafuka, bali pia siasa na silaha zimeanza kuongea lugha moja. Mapema hii leo Jumatatu, anga la siasa limepata radi mpya baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza kuwa nchi yake itaandaa msafara wa kusindikiza meli katika njia hiyo ya bahari, akitaja operation hiyo kama Project Freedom, kauli ambayo ni kama mshale ulioachwa gizani. Haikuchukua muda kufika masikioni mwa Iran. Nao Iran, jeshi lake halikusita, likatoa onyo kali likisema wazi kuwa mgeni yoyote mwenye silaha, hasa wa Marekani, akijaribu kuingia katika mlango huo bila ridhaa yao atajuta kwa gharama kubwa. Kupitia sauti ya Meja Jenerali Ali Abdullahi, ujumbe ulisikika kama ngoma ya vita: hakuna atakayevuka bila kuratibu nao. Ni kama kusema hapa si pahala pa kupita kama upepo, lazima ujulikane. Wakati huo huo, nyuma ya pazia, mazungumzo kati ya mataifa haya mawili yanaendelea kwa kusuasua. Tangu kusitishwa kwa mapigano April 8, mambo yamekuwa kama maji ya mtungini, hayachemki wala hayagandi. Iran imeshikilia Hormuz kama mwenye ufunguo wa hazina, huku Marekani nayo ikiweka mzingiro wake kwa bandari za Iran. Bahari imejaa meli zisizo na mbele wala nyuma, zaidi ya 900 zikisubiri hatima yake. Mabaharia ndani yake, wengine wanakula kwa hofu, wengine wanakunywa kwa wasiwasi. Njaa na hofu vikachanganyika, huwa vinazaa dua zisizo na maneno. Trump anasema anakuja kwa nia ya kibinadamu kuokoa waliokwama, lakini katika ulimwengu wa siasa, Waswahili husema kikulacho kingoni mwako. Irani nayo inaona si msaada tu, bali ni mkono unaoweza kuwa na nia nyingine. Na hapo ndipo dunia inapotazama kwa makini. Je, hii ni njia ya amani au mwanzo wa pepo mwingine mkali? Kwa sasa Hormuz si njia ya meli tu, bali ni uwanja wa mizani ya nguvu. Ni kama wahenga wasemavyo, ngoma ikilia sana ujue kuna jambo nyuma yake. Mimi na wewe ni jambo la kusubiri. Abdullahi Mashi, Kishki TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.